Welcome back, guys. Rally Mado misses bullet by inches. As he was yelling live Maandamano, police targeted him, as he said in one of the videos. And he said the police were shooting him directly, but they missed the target. This is the video of Rally Mado. Then I'll be back, ladies and gentlemen. Masking their plates are on the streets, applying excessive force on largely peaceful protesters. As we were just speaking, as they're leaving, the fire even more. Ah! That was aimed directly at me. He's aiming directly at me. He's aiming directly at me. Ah! He's shooting directly at me. Why are you shooting at me? Why are you shooting at me? Why are you shooting at me? There's a flashbang there. Watch out. He is still shooting. That's Rally Mado speaking. But guys, the big question is, why were they targeting Rally Mado? Why were they shooting directly to him? Why were police targeting journalists? Na si moja, hata kuna video zingine tumeona, kuna wengine walikuwa wanapigwa na rungu. Why are they doing this? What are they hiding? Kwa nini ama nini hii hawataki iwe aired? After Rally Mado alipotoa hii video ama wakati alilisi hii video, there is a lot of mixed reaction pale kwa account zake. Watu wengine wanasema ya kwa kuwa Rally Mado deserved it. Wengine wanasema ya kwa kuwa Rally Mado amekuwa akiincite Kenyans kwa hii maandamano. Wengine wanasema ya kwa kuwa Rally Mado hakuna kitu mbaya amekuwa akifanya, ilhali amekuwa akiongea ile mambo ama akiea kwa CNN, ile mambo na ambayo inafanyika hapa nchini Kenya. Wengine wanasema the police did wrong, kuna kwamba they were targeting him, hakuwa naandamana, ile tu alikuwa anafanya ni kuchukua zile scenes ama kuchukua live what was happening. Remember the cameras were all over. Remember alikuwa na watu wa camera ambao walikuwa wanachukua hizo scenes. So guys, did the police do the right thing? Why were they doing this? It's so unfortunate kuona ya kwamba anakuwa walifanya hivyo na yule mtu alikuwa na target ni mwanahabari. Remember last demonstration, kuna mwanahabari aliweza kupigwa risasi ya mguu pale Nakuru na akapelekwa hospitalini. And the people who did that are our police officers. They targeted that journalist, wakaweza kumpiga risasi. Now it's Rally Mado. Who next, ladies and gentlemen? Hii ni story na ambayo iko na a lot of mixed reaction, na ni story na ambayo inaonyeshana kuna mambo na ambayo inaendelea, mambo ambayo si mazuri hata kidogo. There are things that happening in Kenya right now which are not okay. About these demonstrations, I think the police should deal with the demonstrators but not journalists. Journalists are doing their job. They should not target them because they are in the line of duty. They are not demonstrating. They are not looting. They are not doing anything. They are just covering what is happening. Ama, when they are covering all this, in a great image maya kwa inchi ya Kenya, maybe what that's what they are avoiding. They don't want Kenyan image to be ama iharibiwe. And that's why maybe they are doing that. But they should not do through that way. They should use another ama jengine na ambayo is nice. About hii maandamano ya leo, maandamano ya 8/8, ni maandamano na ambayo imekuwa ama ilikuwa imeandaliwa kwa
kwa muda mrefu. But guys, maandamano ya leo haikufaulu vile watu walikuwa nafikiria itakuwa. Haikufaulu hata kidogo. Remember, watu wameandamana for quite some time, na wameandamana kwa muda mrefu. Wameandamana kulikuwa na Tuesday, Thursday maandamano. So people are tired. Reason being, watu wanafunga mabiashara zao, watu wameumia kwa maandamano, youths are being wanauliwa wakiwa kwa maandamano, wengine wameweza kupotea, wengine hawajaonekana, wengine walikuwa wanaonekana kwa mito ama wamedampiwa, wengine walikuwa wanaonekana huko site mwachele, wengi wameweza kuuawa na njia ambazo si njia nzuri hata kidogo. So watu wamekuja na wakati wa kiwewe, na wengine wakakuja wakawekwa ile uoga. Pia watu washachoka na hii maandamano, and that's why, ladies and gentlemen, watu wengi hawaendi huko maandamano, or ukiangisikia watu wengi wakiongea, they don't support this maandamano for now, because wameandamana sana, biashara zinafungwa, watu wanaumia, especially in Nairobi CBD, wana biashara wanasema wanaumia, wanafunga biashara, they're supposed to pay rent, their stock, unaona kwingine mali ilikuwa inaporwa. And that's why most people are not supporting this maandamano. What if, ndo watu wanasema, what if we give our government time, because we share andamana, because we told them they are our grievances, because we told them what we want to be done. What if sahi tunyamaze, tupe serikali time? If serikali haitafanya ile mambo na ambayo waliweza kutuambia, if serikali haitaweza kufanya ile mambo na ambayo waliweza kutuahidi, then people can go to the streets again. Ama watu wagoje hadi 2027, tuende pale kwa debe. Kama William Samoei Arap Ruto, the president of Kenya, hata kuwa amefanya ile kazi na ambayo ameaminiwa na Wakenya, kama hata kuwa amefanya kazi na ambayo aliambiwa Wakenya atafanya, then we take him home. Maandamano ni nzuri, but when we do it now and then, it turns to be tedious. It turns to be tiresome. It turns to be meaningless. So we need maandamano na ambayo iko na meaning. Tusifanye maandamano hadi it lose its meaning. We need it. We need maandamano iwe na maana. So guys, let's tupe serikali time for quite some time. If they not do what they told Kenyans, then we can go back to the state. But let's give them time at least tuone kama president ataweza kufanya vile alivyo ahidi wa Kenya. Guys, what's your take on this about Lalemado, about this maandamano, about these demonstrations going on in Kenya, about Nane Nane, which haikufanyika vile watu walikuwa nafikiria? What's your take on this, guys? What do you think? Maoni yako ni yapi? Wewe unaona aje? Guys, this is EA Training News. And guys, support me by subscribing to my YouTube channel for trending news and news which are coming. Ama zile zina ambazo zinachipuka. Thank you guys. God bless you. It is what it is, ladies and gentlemen.